Mtakatifu kusudi washughulikie wana raia na kuleta maendeleo katika mji wetu. Bwana utusikilize. Maombi ya Ekleza yako ya kupendeze na kupokelewa nawe. Utupatie kwa huruma yako zaidi ya hayo tunayothubutu kuomba. Kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Haleluya. Haleluya. Sasa ni muda wetu wa matoleo. Tutaimba sisi wote leo. Kwa kutoa na kumshukuru kwa kucheza na kupiga mikono. Thank you.
Sadaka yangu na yenu impendeze Mungu Baba Mwenyezi. Bwana, kwa njia ya sadaka moja umejipatia taifa la watu wenye kupokelewa nawe kama wana. Tunakuomba uijalie Ebenezer yako vipaji vya umoja na amani kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nani. Tukushukuru siku zote na popote, Bwana Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi na wa milele. Ukazipanga nyakati mbalimbali za mwaka, naye mtu ukamfanya kwa mfano wako, ukaweka viumbe vyote chini ya uwezo wake. Na kukusifu siku zote kwa ajili ya matendo yako makuu kwa Kristo Bwana wetu. Oh, oh, oh.
huyu wanamuungama na kumshangilia, mbingu na dunia pamoja na malaika na wakuu, wakiimba bila mwisho. Na viumbe vyako vyote vya kusifu kwa haki, kwani unaviletea uzima na kuvitakasa vyote katika mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na daima unakusanya taifa lako ili toka kupanda kwa jua mpaka kushuka kwake yatolewe kwa jina lako matoleo safi. Ndio maana Bwana tunakuomba na tunakusii kukubali kutakasa kwa nguvu ya Roho huyo matoleo tuliyokuletea, yawe matakatifu, yageuke kuwa kwetu mwili na damu ya mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu, aliyetuamuru tukutolee ibada ya makubwa. Siku ule alipotolewa, alitwaa mkate, akashukuru, akausifu, akaumega, akawapa wafasi wake akisema, twaeni na kuleni wote, kwani hii ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Kuleni wote. Kisha kula, akatoa kikombe, akashukuru na kukusifu, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kunyweni wote, kwani hiki ni kikombe cha damu yangu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hiyo kwa kulikumbuka. Kuleni wote, kuleni wote, mata mwisho, mata mwisho.
maana Bwana tunakumbuka mateso ya huyu mwana wako yaliyotuletea wokovu. Tunakumbuka tena ufufuko wake wa ajabu na kupanda kwake mbinguni. Tunangojea pia ujio wake wa pili. Kwa hiyo tunakutolea kwa shukrani sadaka hii takatifu ya uzima. Tunakuomba uyatazame matoleo ya Eklesia yako, uitambue sadaka uliyotaka kutulizwa nayo. Utufanyizie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwana wako na kujazwa roho yake mtakatifu, tuunganishe naye kuwa roho moja katika Eklesia iliyo mwili wake Kristo. Yeye mwenyewe atukamilishe tuwe kwako sadaka ya milele, ili tupate kukaa pamoja na wateule wako, kwanza pamoja na Maria Bikira mtakatifu sana mzazi wa Mungu, na Yosefu mume wake, tena pamoja na mitume wako watakatifu wafiadini watukufu, mtakatifu Francisco Xaveri msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote. Tunatumainia maombezi na msaada wao siku zote. Sadaka uliyotaka kutupanisha nawe iwalete watu wote amani na wokovu, uisimie katika imani na mapendo Eklesia yako inayosafiri hapa duniani. Umulinde mtumishi wako Papa wetu Francisco na askofu wetu Sebastian Joseph Muyengo na maskofu wote, mapadri, na kwa namna pekee ya Abbe Pierre na Abbe Olivier wanaoadhimisha misa hii ya kwanza katika parokia yetu, na mashemasi na taifa lako nzima uliojipatia. Usikilize maombi ya jamaa ya waamini wako uliotaka wasimame hapa mbele yako. Ee Baba mwema, kwa huruma yako uunganishwe nayo wana wako wote wenye kutawanyika popote. Ufalme wako marehemu ndugu zetu na wote waliofariki dunia hii katika mapendo yako, nasi tutumaini kuunganishwa nao tushibishwe utukufu wako milele, kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo, katika yeye unaijalia dunia mema yote. Kufundishwa na Bwana tunasubutu kusema. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni, utupe chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama Bwana tunakuomba utuokoe katika maovu yote,
utupatie amani katika siku zetu. Utusaidie kwa msaada wa huruma yako, tuepuke dhambi siku zote na tukingwe na masumbuko yote. Maana tunangojea kwa matumaini heri ya kuja kwake Kristo Yesu mwokozi wetu. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, nawaachia amani, nawapa amani yangu. Usiangalie dhambi zetu sisi, lakini imani ya eklesia yako. Ukubali kuijalia amani na umoja kama vile unavyopenda. Unayeishi na kutawala milele na milele. Amen. Amani ya Bwana iwe nanyi siku zote. Mpeane amani. Ndiye mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za dunia. Heri wenye kualikwa kwa karamu ya Bwana. Wakati wetu wa komonyo, tutaalika wa Kristo wa kanisa Katolika tu waliojiandaa vema waanze maandamano. Tutajiunga na waimbaji.